prayer. Mighty, everlasting God, we want to thank you for this far that you brought us as a nation. You are gracious, Lord, because you walk with us each and every day. When we have challenges, God, we turn to you. And you are ever God to protect us, to care for us, and to walk with us. Heavenly Father, is our humble prayer. May you take care of all the families that are affected by this pandemic. So that, God, those who have lost their beloved, those who have lost their fathers, their mothers, their brothers, their sisters, those who have lost their friends, Heavenly Father, we want to pray like David. We can only turn to you because that is where we can get our help from. It is you who is our strength and refuge at a time like now. Heavenly Father, may you walk with us. May you walk with us. We know in these families gone, there is a lot of darkness. But Lord God, you have power to light their ways. Give them hope. Oh Lord, may you extend your power to them that they may accept the loss and stand together with you, be empowered by you and strengthened by you, O Father. It's you who has reminded us that, God, you have a good plan for us. Not a plan to destroy us, but a plan of prosperity. This pandemic that is before us is only you who can give us hope, who can give us strength, who can give us God power to overcome. It's you who can take it away from us. We have seen you, God, do it before, even this other time, Father. We have faith in you. We have put our hope in you. Heavenly Father, may you extend your love to us. Take away our fear, and God, give us that power to walk with you in faith. Bless us, empower us, O Lord, for we pray this in Jesus' name. Amen. Amen. Tuendelea Mwenyezi Mungu kuleta maombi yetu kwako kwamba utuangazie mema yako wakati huu ambayo tunapitia magumu katika maisha na hasa kwa sababu ya vitisho maradhi na magonjwa. Tutaka kulete Mungu mbele yako magonjwa ambazo zimekuwa siki lete taabu katika ulimwengu kwa sababu ya ukosefu ya tiba na kuondolewa katika uso wa mataifa. Ugonjwa ya saratani, ugonjwa ya ukimwi na ugonjwa wa sukari na magonjwa mengine ambayo imeleta tisho bila tiba kamili. Tuomba Mungu wajalie madaktari na wanasayansi wanaofanya utafiti katika maabara mbalimbali ulimwenguni kote ufanisi katika kazi ya kutafuta suluhu hata hii ya ugonjwa wa corona ambayo imeleta tisho sasa. Mungu, wewe ndio unatumia maarifa na akili mwanadamu kwa sababu wewe ndio uliyeumba. Tuomba Bwana upanue sasa mawazo yetu na hasa wale ambayo uliwapa ujuzi ili Mungu tiba iweze kupatikana kwa haraka ya magonjwa haya yote ambayo yamekuwa tisho katika jamii na katika maisha ya watu wako. Tuomba Mungu tufanikishe na kutuondolea janga hizi kwa njia ya Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen.